Amen. Kamjibu. Utamu umekuwa mwingi. Ujowe bwa yebishi. Hallelujah. Tuandanye. Tuandanye. Amaboko hejuru ngo makobandanya. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu sasa. Makofi kwa Yesu. Bigege kwa Yesu, bigege ndo. Induro kwa Yesu. Aya sawa, sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo DJ. Mwana huyu kijana huyu? Mnamuona huyo? Sogea hapa kidogo. Mnamuona? Anapima kilo 100 huyu. Apima ibiro ijana. What? Lakini mnaona jinsi anaruka. Aliko mrawandu kuna simba. Unafikiri ana kilo kama 40. Mega fisa 40. Hallelujah. Amen. Lakini tupo ndani ya Yesu. Aliko tulimuli Yesu. Tunaporuka, tunacheza, tunafanya nini? Nyinyi ndio mmeomba. Simba tukira gute muri Yesu. Wao ndio wameomba. Nimemwasavye, nimemwabisavye. Hallelujah. Amen. Aya, twende. Yes, DJ. Twende na maneno pale.
safi sana, safi sana. Safi sana, safi sana. Neza chane. Utasalimia kwanza watu, salimia. Haleluya. Amina. Muliko maraheza kigwa? Tubandanye tubivemo? Nibangaye bagomba kutubandanya giruko turabe? Yego. Cyukuri nabakunza abanywa banda, eba. Eh. Unge? Eh. Kwa kweli amewapenda tu mabanda. Woo! Birashushi. Ni moto moto. Kino... Ni moto! Ndabasaba muguma wanyene hari byinshi biri nyuma niyo wagendura aho mbagose. Yes, ah, sasa mbakia hapo hapo. Tutaendelea baadaye, muda unaenda. Sasa ngoja kidogo je, ngoja. Hizi nguo hizi uwezi kucheza nazo vizuri. Naomba uende ushuke, uvue hiyo suti, vua zote ubadilishe uje na hiyo miwani, na miwani atoe. Haya, nenda ubadilike. Na nyie nendeni pumzike.